Tusonge na kastori watu wangu. So, vile nilifika area, osi nitaanza sasa kazi. We. Mimi sijaifanya night shift. Ah, sinikaambiwa kuna jamaa anaenda vacation miezi mbili, niende nimsimamie night shift. We, hapo ndio waliharibu maneno. Watu wanafanya night shift na waheshimu sana. Mungu awabariki na waongezee nguvu. Juu mimi siku ya kwanza unajaribu kulala mchana kwanza ndio ulale ufanye kazi usiku. Uzingizi haikuji. Enyewe Mungu alitengeneza usiku watu walale si wafanye kazi. Night shift ni noma sana, noma. Kuna saa inafikanga tu hivyo kitu saa 9, saa 8, saa 9 unalala mpaka umesimama. Uzingizi inakupiga. Yaani unajaribu kila kitu, unajaribu mpaka kunywa kofi, unajaribu nini. Usiku si ya kufanya kazi watu wangu. Sasa mimi nimejaribu, nimesumbuka. Alafu mahali nilikuwa nafanya kuna niko apartment. So niko cabin, hiyo cabin ni glasses zile, ni vioo tu. So niko hapo tu ndani. Ninajaribu mpaka kuamka, kuimba magospel hapo. Kufanya ni, karibu nitoe mpaka nyimbo zangu hapo. Ninajaribu mpaka kusoma Bible na kutatu na gonga kimeza pap pap. Night shift. Waheshimu sana, sana. Alafu kulikuwa na supervisor mmoja mtiaji sana. Sana muhindi. Alikuwa hapo sasa, alikuwa yani akikupata tu unalala, anakujanga tu na simu amewakisha nini kamera. Kukupiga picha pap. Akikupiga picha ujue sasa amekuchomea. Either ni warning letter na hakuna kitu mbaya sana hii dunia. Kwa security yoyote kama upigwe picha umelala kazini. Hiyo sasa ni negligence ingine mbaya sana. Ni kama utaki kazi, sasa utalalaje job mtu wangu? Eh? Hiyo sasa ndio enemy of security. Wanatambua hivyo, najua. Ukipatikana umelala ni noma. Sasa mimi huyo jamaa alikuwa Christian, alikuwa hata pasi. Lakini alikuwa mbana mapicha sana. Wacha niwapatie ka story kake siku moja.